city down. Na upelele tini sumu ya mapenzi, ufitina pelele tini sumu ya mapenzi. Mimi na wewe Fatuma, mimi na wewe Fatuma, oh. Unanipenda nawe nakupenda. Dunia tumekuja wawili wawili, kusaidiana, hiyo hali ya dunia. Ananipenda nami nampenda. Everyone on table grow up, huh? International really. Sio hivyo utakata nyuki. Unakanyaga, yani hivi vidole vyako ukiminya hapa, hivi viumba hivi ndio melindimo wenyewe, ndio sauti zenyewe. Sio upige tu utakopati sana. Sawa? Kila kitu kina kazi yake. Ulijua hili sio mchezo. Na ndio maana wasanii wanamuziki wa sasa hivi hakuna wachache sana. Sana Barnaba yule. Sasa baba Banana Zoro ndio wanajua kule. Sio mchezo. Wakati sasa nataka nikuulize. Hii si sanaa. Hii sanaa ndio. Ndio sanaa. Sasa kama unaweza ukapiga gitaa vizuri, ukaimba vizuri, unaonaje ukaja kwenye kundi letu ili tukitunga filamu kama tunacheza, tukutafutie japo vipande viwili uonekane unapiga gitaa, unaimba. Yaani ukifanya hivyo, wallahi baba mimi nakuapia wewe utatoka. Mtoke kiela. Kutoka kwa kuniona watu sawa, naweza niona sana, najiona maskini. Wewe hali kweli hali. Shida yake baba unakata tamaa mapema. Yaani hapo mniambii kitu kabisa. Uniambii kitu. Sijikatia tamaa. Basi ndio maana nakushauri wewe usifanye kazi. Hii kazi sio. Sikiliza mume wangu nikwambie. Wao ushakata tamaa. Lakini mwache mtoto. Ndoto zake Mwenyezi Mungu anaweza akampokelea. Mimi nitamuombea sio kwa kazi, sio kwa kazi. Kumbe kazi. Hata mimi kazi nyingine hii kazi ndana. Hamna hela. Umeona Majuto? Majuto yule ameaso miaka 30 mpaka anakuja kutoka kuanzia kwenye sanaa radio mpaka TV. Sio yeye tu mpaka Gabo. Gabo kiumri wao kupata, lakini Gabo hajaanza vile. Gabo katoka mbali yule mpaka anakuja kwa vile. Kwa hiyo kifupi kuna utofauti kati ya sanaa ya zamani na sasa hivi. Sasa hivi kuna masponsa. Yaani baba ukinisupport mimi Yani wewe unatoka. Mimi nikitoka tu nawe unatoka. Huwezi kujua Mungu akupangia vipi wewe. Hiyo roho mbaya. Sija, mimi tafuta kazi nyingine. Na sasa nimekataa, sitaki. Sawa kama unaacha. Sikiliza sasa msinishinikize. Sitaki. Nimesema sitaki usifanye kazi hiyo. Basi imekwisha. Ndio. Muombe Mungu. Mungu ndio Mungu, naomba Mungu ndio, lakini sasa sio kwa hili. Wewe kupinga pinga tu. Sio kupinga pinga. Mimi najua na ndio maana nazungumza. Mimi simepita kwenye dimbwi hilo. Sitaki sasa. Nasema hivi. Mama tangu sitaki. Siona mkeka wako. Eh. Una roho ngumu wewe. Wa zamani kwa kupika. Ndio mimi najua. Na udanika mchele sio bora. Eh? Kaka mume analizika. Mume mtu kama unampikia. Amenia sana tu. Eh. Sikilize wakati unapopikia mume. Nimekubali. Mwanangu na yeye. Na mimi nilijua tu. Shikamoo. Mama. Shikamoo. Zahutua. Namshukuru Mungu. Nimeshinda. Zamehangaiko. Haya karibu. Chakula mama. Chakula. Chakula nisubiri kwanza nimalize macho. Paka malize chupa hizi zote madumu hayo yote umalize. Mwanangu kwa dakika ngoja ya kwanza hapa sitelewi sasa hivi. Ah, mimi nipo ndani. Matatu. Tuheshimiane. Heshimiana nini tena? Wewe ndio unamlea leo. Kumlea kivipi? Hivi. Eh? Mimi nimefanya kazi ngapi mpaka kumfikisha hapa? Lakini si mtoto wetu. Watoto nini bwana? Hata panza na watoto. Ngazele na watoto. Mimi unaendeleza, wewe ndio unaendeleza. Haya maneno sio mazuri mume wangu. Wengine wakizaa wanapata faida kwa mimi. Mimi si hivi. Unaona kwa step wewe nimekwenda kuoa huko. Wengine nyinyi maana nyoa dengereko nyinyi. Ah. Eh? Dengereko. Hapo umesifia nini? Hakuna kusifia wewe kwani kupika ubwabwa hata mimi na wewe nikaupika huo ubwabwa. Pika tuone. Ah. Tutakosana nakwambia. Tutakosana kitu. Nasema tutakosana. Oh, haya wewe. Tutakosana kivipi mume wangu? Wewe subiri. Nimeanza na wewe bubu lako. Nishakuzoea. Habari dada. Salama karibu. Asante kwema. Kwema karibu. Anko. Anko. Naona anko kafurahi. Kafurahi. Karibu. Sasa dada. Shimeji huko? Hapana katoka. Sasa dada nilikuwa na shida kidogo nilikuwa naomba unisaidie. Nikusaidie nini? Nilikuwa naomba uniazime pesa, na shida ya pesa kidogo sababu kule mazoezini kwetu kuna mchango kidogo unatakiwa. Sasa kesho natakiwa tuwe tumetimiza kunipeleka lakini mpaka sasa hivi mimi sina shilingi 10. Kwa hiyo naomba unisaidie, nitajitahidi kwa haraka nikutafutie nikurudishie. Shilingi ngapi? Ni shilingi 45. Nitakuwa azima lakini naomba urudishe kwa wakati. Maana mume wangu akija akijua itakuwa tatizo. Yaani na kwa ajili ya dadangu sitokuangusha. Na yani siku 4 au siku 5 nitakuwa tayari nisharudisha. kikao cha familia. Sasa kila mmoja akiwa anaongea lake, unafikiri nani atashikamana mzee? Unatakiwa kushirikiana. Sasa mkianza kuongea kila mmoja anaongea kwake. Jamani, kikao cha familia. What? Tazo. Toa. Tanzo, wewe sasa hivi mtu mzima. Tukubwa wewe sasa hivi. Kiwa akili zingia. Tafuta kazi za kufanya. Vijana wenzako wote mtaani hapa, wote wanafanya shughuli zao ndio maana unaona nyumba zao safi kabisa. Wewe unaendekeza upumbavu. Sanaa eti sanaa. Wewe toka lini sanaa ikamvusha mtu kwenye maisha? Sijaona mimi mtu toka nizaliwe nini msanii akapata mafanikio makubwa. Niendekeza upumbavu. Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Na unielewe kweli? Mimi nimekuelewa mzee, lakini sawa. Subiri kwanza. Nasema hivi, usinielemee. Usiniitwishe mzigo, unielemee. Sitaki. Mimi kazi kubwa sana nimeifanya mpaka umefikia hatua hiyo. Acha upumbavu wewe. Nimezaa ya visa nini? Basa wako ndiwe sasa kwa nini maneno hayo? Ina maana wewe huli hapa. Naomba nipate abu na nafasi. Useme nawe baba. Mbona begi bega? Ndio tunaenda ile safari. Baba yako umemwaga? Ah, baba mwenyewe mkali yule. Hata mimi mara nyingine ananiboa baba yako. Lakini nakuombea Mungu mwanangu nenda. Sawa, tutachelewa sana. Tutakaa kama siku 4 au siku 5. Ah, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia tu mwanangu. Ah, utafanikiwa tu mwanangu. Ah. Haya, bye. Kwa mtu ambaye anaongoza kabisa location kwa. Ah. Yaani maneno ya kweli, uongo. Toka. Yaani sisi makameramani sisi ndio mambo yetu tunakuwa. Yaani tunaanza kushoot, tunapiga shot. Kwanza nikwambie kameramani ana tabia moja unamtongoza demu. Hakuna yaani unamuongopea kubali mimi hapa au kubali kila kazi. Kama sisi ndio kameramani bwana, kila kazi tutakuwa unaenda kufanya. Unaona yanashangaza. Sasa swali hilo tunauliza mimi ndo mimi nafanyaje na kujibu. Wote sisi kwa hapa ndio mmeniambia sana. Ah, under 18 huyo. Mzee. Karibu sana. Asante. Karibu kabisa. Yaani hapa baba tulikuwa tunakaa. Tunafikia utakuja au leo? Sasa utalibisha nenda kwa mzee Jengua anachukua nani advance hapa nakwambia mwakani. Andaitini, wewe andaitini, wewe kwenyewe. Karibu. Sasa anafanya nini? Nimekutanisha na makofi. Sasa, karibu shimi ndio iko hivi. Naona unaona hapa ndo Amerika hapa yetu. Ina maana location hii demu moja. Mzee Ndongoma mzee. Sasa location gani bwana? Ila usijali mimi nitacrea tu. Mambo yote kweli sasa imekuwa kama mzee. Yaani imekuwa kama paka sasa. Usijali tunachoangalia ni kufanya kazi kwanza. Bila mambo mengine. Wapi? Tunaweza kushote nini kwanza tunapiga simu namba 9 tukaenda kufuzu tunashote. Twenda kula afu turudi huko ile director. Au mmeniandalia kwa sababu yangu mimi. Hamna ile. Ndio maana nimekwambia kwamba mambo tutayamaliza. Wewe niachie mimi. Sawa. Mzee unajua wewe anapokuwa na mama, alafu anapokuwa na kuna mkubwa katika wanaume, basi ndo anakuwa baba. Eh. Mimi ndio maana nimekwambia niachie mimi kwa sababu hamna mzee tutayamaliza. Ninajua. Najua tutayamaliza. Banjo. Banjo. Niaga sana. Ameenda kushuti kwa kazi yake ile ya kuigiza. Huyu mtoto ana tatizo gani? Kwa maana kukuaga leo nilirudi ukali. Yaani huko kuongea kwote huko unampiga mbuzi gita sio? Wewe umewaambukiza watoto. Haiwezekani wewe kama wewe ndio umewaambukiza. Sawa. Mambo ya ovyo ovyo kama hivi. Huyu mtoto alikuwa hasikii. Hebu nipisha hapo. Oni kosea pepo ni ape yakisiri action sasa yeye ngoyo inabidi mchezee hapa sisi tulipanga hapa maana kwa kule engo yenu nitakuwa naikosa mchezee hapa au unasemaje director ya ndivyo unavyotakiwa sababu anapokuona mzee wakati anatoka kule anakuja hapa wewe unatakiwa uangalie hatua zake anazopiga na za kwako yani ziendane kidogo ili muwai sehemu ambayo unatakiwa kuongelea kwa hiyo yeye anataka tembea kisanema anatakiwa tembea kisinema sinema wewe msukuma makabila ya watu wale Ape okay End action. Action. Jamani kwa mfumo huu hatufiki. Hatufiki. Tuko kwenye location mmegombana director. Mtu ambaye tunakutegemea ndio mtu wakati unatuongoza sisi unagombana kwa sababu ya mapenzi. Kwa nini? Tunafika wapi? Tunaipeleka wapi sana? Sana tunaipeleka wapi? Ni director kaniliwa vibaya tu hapo. Mimi sikuongea naye kuhusiana na mambo ya mapenzi hapo. Mimi nilikuwa namuuliza kuhusu mwenyekiti Unone Akaniambia kwamba kafuata chaja ya kamera, akarudi nyumbani kufuata chaja ya kamera ambayo kamera ikizimika itaji. Lakini ukanielewa vibaya, mimi naongea naye kuhusu mapenzi, mimi siongea naye kuhusu mapenzi, mimi natambua huyu ni mpenzi wake toka mazoezini. Mimi siwezi kuongea naye hivyo. Sasa ndio mlombane. Mmeleta mapenzi kwenye kazi. Wewe director tunakutegemea, ndio unayetuongoza sisi. Unaleta mapenzi kweli? Mimi nimeshangaa sana wao madirector wa siku hizi hao. Hawana, yani hamuoni amjisikia raha mpaka mwana mpenzi kwenye location. Mnaipeleka wapi sana ya bongo? JMC, labda nikwambie tu. Mimi kilichonikera zaidi ni kwamba mimi nipo katika programu yangu na ninahitaji nimalize kazi yangu kwa wakati ambao mimi nataka. Watu tupo insert kwa ajili ya kufanya kazi. Tayari tumeshapanga script, mtu watu washapewa. Unatoka hapa wanajipeleka pembeni pale, wanaanza kuongea sijui walikuwa wanadiscuss nini, na inaonekana kabisa wapo katika kimapenzi tu. Zile dalili zilivyokuwa zinaonesha. Mimi nipo hapa nahitaji tufanye kazi tumalize kwa wakati. Unakuja unaharibu. Haya, mimi nafanyaje? Sasa ndio mgombane. Mimi nimewaambia. Mimi mtu mzima nipo. Kama kuna mtu anabisha, hata mimi unaniona na waonya. Inaonekana kabisa mmeleta mapenzi kwenye kazi bwana. Ya nini? Ya nini? Tunakwenda wapi? Hapa kwa sababu nyinyi mmenipa hela zenu, ndio maana mimi nipo mpaka hivi sasa. Lakini ningeondoka. Ningeondoka. Mimi sitaki utumbo kama huu. Na wewe mama, wewe ndio mgombanishi mkubwa kabisa wewe. Baba ukanukuu vibaya. Hakuna chochote ambacho sisi tulikuwa tunafanya. Toka kule. Mzushi mkubwa wewe. Mnafiki tu. Unaweza kuongopa nini? Kila kitu mimi nimeona. Nitakuharibu kazi ya watu. Sisi ndio tunaelimisha jamii. Tuwe wastaarabu, tuwe na nidhamu kwenye hizi kazi. Ndio tutaendelea. Kinyume cha hapo hatuwezi kuendelea. Sasa nasema hivi, nakuona kama kameramani unataka kuongea, unataka kuongea nini? Eh bwana mzee anataka kusema vipi? Huyu mwenyewe anajua mimi kamera nimechukua siku kadhaa tu. Unaona? Kwa hiyo katika siku hizo, yani kesho ndio siku ya mwisho. Kama tutashindwa kufanya kazi tukaimaliza leo, kesho mimi hakuna mtu atanishika shati. Yaani nitakuwa sieleweki kabisa. Kwa sababu tunashindwa kufanya kazi hapa, wanafuata mambo yao kimalaya. Unaona? Kwa hiyo mimi kesho hakuna mtu atakuja kunilaumu. Mimi naambia labda tuongeze hela. Kama mtaongeza hela sawa. Tuko pamoja. Na mimi naungane na wewe. Hapa mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Director mimi naondoka. Usifanye hivyo. Sitaki vurugu kwenye kazi hizi. Hizi kazi bwana, watu wanaishi maisha ya sinema. Lakini kweli jamani, wiki mzima tunakaa location, mwanamke yupo mmoja, tutakosa kugombana? Cameraman, ndio jiandae tukashuti, lakini mkifanya utumbo wenu mimi pesa sirudishi na wewe ongea na wewe. Sikiliza mama tatu. Mwanao kalikoroga. Kalikoroga nini tena? Kakopa hela ya watu. Kwa nani? Kakopa hela za watu shilingi 45,000 kwa msichana fulani anaitwa Sabrina. Kakopa. Sasa sijui atalipa vipi hizo hela. Hiyo sio kweli. Hivi wewe una akili kweli wewe? Hiyo hela kaifanyia nini? Wewe na mimi nani mkubwa? Kupata kwako wewe. Mtu hawezi kutendelea. Hata ndugu yako anaweza kukuwekea deni. Hivi. Unawasikiliza hao nani majirani kweli? Hivi apaka kuku. Nao uombe dua afanikiwe ndoto zake. Wewe unapiga tu na majirani zako. Nasema hivi, mama tatu wewe ndio unampa kichwa. Wewe ndio unampa kichwa. Tena sisi tutakuzibua, tukutibia makofi hapa. Tena nasema sasa mimi nakwambia yake, mimi namwambia dua mwanangu. Unajua atamfanyia. Dua nini ufunga bakuli lako hilo? Dua mimi nishaomba dua mara tungu nzima wapi mimi? Kitu limeshakuwa kubwa hatari jitambue bana. Utakuja kupata aibu. Nini? Atakufanikiwa. Fanikiwa hata kufanikiwa, wewe usifanikiwe kutoka huko kwa kutende kama unafanya wewe kufanikiwa. Wewe vipi? Afu wadengeleko sijui mkoje. Asante mume wangu. Hakuna asante mume wangu kwenda kule. Ndio. Asante asante. Wewe mambo ovyo ovyo kila siku, mambo ovyo ovyo tu mnanitibua tibua tu. Mwanangu atafanikiwa. Ah. Mimi na imani mwanangu atafanikiwa. Ah, hiyo. Eh, wewe na majirani zako mtabaki na watu wenu. Mimi mpaka nimefikia makamo haya. Sijawahi kukaa na binti mzuri kama. Binti mzuri sana. Kwa ufupi nakupenda sana. Niko tayari kwa lolote. Sijui unasemaje. Lakini mimi hapa tunajua kama mtu wangu Dalekita. Ah, Dalekita gani huyo? Dalekita mchanga kabisa huyu, Dalekita hajui chochote hapa yupo tu. Atakusaidia nini huyu? Mimi msalimu. Maisha gani tunaishi? Wao mnataka tuwane na njaa. Kula wanaandaa. Wanaandaa wapi? Asubuhi tumetoka dry, tumeruka tuta. Jana sasa hivi mnaleta mambo mengine. Mimi nitakuwa sishuti bwana. Wasifanye mpango wa sini namba 9. Ni kushuti na njaa siwezi, nitaacha ujue. Utakuwa star si muda mrefu kwa mkononi mwangu. Wachelewa hapa tu Dalekita anajua nini. Kwanza ana hasira linapupuka ovyo ovyo tu bwana. Zile dharau. Sasa wewe unachotakiwa kufanya sio mkali. Sio mkali kivipi mwanangu mkoja? Zile dharau mwanangu. Yaani wewe kitendo cha kuwa mkali ndio atakuwa shoot. Sikia. Usimtegemee mtu kwa sababu ni mtu fulani. Atakataa kushuti. Unajua yule mwanamke na future naye. Ulichokosea wewe. Kwa nini unakuja na mademu zenu location? Kwa hiyo nimekosea kuja na demu. Haujakosea, lakini tunakaa huku wiki nzima. Demu yupo mmoja. Sitokee mambo kama haya. Sikia, mimi nampa support tu yule demu. Alafu ananifanyia vitu kama hivi. Juzi tu alafu yule mzee na mbaye. Sikia nikwambie, tunachotakiwa kufanya yule demu tumuite yule dogo wa Boom Mike. Tupige sini namba 9, tufanye mpango wa sini namba 9. Lakini ukienda wewe pale, mtagombana. Yule mzee atagoma kushuti. Twenzetu mwanangu. Kweli mwanangu. Unanipenda? Utaachana na Dalekita. Achana naye huyu Dalekita utwala. Ana nini huyu? Kapuku tu. Sawa lakini uko tayari kulala? Kwa hapa hapana. Kwa nini? Yaani tutakachokifanya tu kitu kimoja. Sisi tukimaliza hapa kazi, tukishamaliza tu tutabadilishana mavazi na kukuta ni huko sehemu nyingine lakini kwa hapa. Ni kweli? Kweli. Unaongea? Kwa mnaongea nakwambia kweli. Leo unahitaji kula. Leo chips. Nitakununulia chips hizo. Unajua? Kwa kitu kizuri sana. Hivi siamini kama nakushika kweli. Kwa mda kupu msanii mkubwa kama wewe. Sana. Na utabadilika sana. Mima umeingia katika moyo wangu. Nitakutoa kimaisha. Nitafurahi. Toa wasiwasi. Achana naye kabisa huyu. Uko tayari kuachana naye? Utakuwa na mimi? Sasa. Kwa hapa tumeficha pamoja na hii kamera. Mama wangu. Karibu, pesa hizi. Mzuri, salama mama. Salama, shikamoo. Mama. Karibu kwenye mkeka hapo. Mimi hata sikai kwenye mkeka mama. Nimekuja kukuambia kitu kimoja tu. Mwanao alikuja nyumbani, kaja kuniazima hela yangu. Aliniambia baada siku 5 ataileta. Mpaka leo kimya, hata sura yake sioni. Na mimi hela yangu naitaka. Pingapi? Kaja kuchukua 45. Na mimi hela sio ya kwangu ya mwanangu ya ada. Shule sijui hata nitafanyaje. Sasa mimi hapa hata mimi aliniambia kusema kama anaenda muda siku 5 anarudi. Na hilo deni mimi hajaniambia. Isipokuwa mimi mwenyewe nitafanya mchakato kwa kila njia nikulipe hela yako. Na mimi ndo nataka ilipo hiyo hela kwa sababu mume wangu akija akijua au nataka nifukuze pale nyumbani. usifike huko mwanangu, mimi deni nitakulipa. Na mimi ndo nataka ilipe wewe mwezi wewe wiki langu naitaka. Haya mama, kwa heri. Shamaliza hapo. Huyu mwanangu. Sasa hiyo ndo nini? Imekamilika mzee. Imekamilika yeye? Eh. Haya haijakamilika bado. Unahesabu mimi naona. Unahesabu, unahesabu mzee wangu. Sikiliza bwana. Mimi sitaki mambo kuzulumiana. Nimefanya kazi, nimemaliza kazi, nipate pesa yangu kama tulivyoagana. Sasa kuniletea mambo za kuleta mimi sitaki. Nipe pesa yangu. Hapa mzee imefungwa chini hapo. Sasa mimi siwezi kupokea hiyo. Na kuna mtu tulikuwa tunamsema. Sipokei hiyo bwana, nipe pesa yangu. Kwani unataka kunizungusha? Kwani unizungushe? Sitaki kuzungushwa mimi. Kazi ya kushuti sinema ni ngumu sana. Sasa mimi nitafanya kazi kwa hiyo nitakuzungusha. Tunakubaliana. Najua. Sasa ungesema toka mapema. Bwana mimi nimepungukiwa afadhali. Mimi nishamaliza afu naendelea na Kiswahili kweli. Tatizo ni kwamba hela yenyewe ambayo nani kwenye? Dogo na moja. Watu tunakubaliana afu tunatiana babaifu bwana. Mimi sitaki bwana. Kazi ya kushuti ngumu bwana. Bwana hapa katika hii hela. Sikiliza bwana, mimi naeleza mimi. Hapo bwana tumekubaliana. Sasa tulichokubaliana hapa pesa haijakamilika. Kitu ambacho mimi sikubaliani nacho. Sasa nyinyi mtafanyaje mambo hivyo? Yaani hapa ni shilingi 10,000 tu ndio. Sasa bwana kwa kuondoa gomvi nipe kamera. Lete kamera. Kamera na lete kamera. Kamera inahusiana nini na maswala haya? Mimi hii ni mali yangu mimi nimekodi. Mimi sijui. Oya, nyinyi mnafanyaje kazi? Mimi hela yangu ndio mtanilipa. Sikia. Ndani tuko tunamsubiri mwenyekiti. Sikiliza Kipara atapigika mtu hapa. Hapa atapigika mtu hapa. Mimi sitaki shweni. Mimi shweni sitaki. Tunayamaliza tu. Nitamuua mtu mimi hapa. Mimi sitaki bwana ushenzi kama huyu bwana. Mimi sitaki masiala bwana. Utoto huo. Mimi sitaki kuleta utoto atakomo. Mimi sitaki kuleta utoto bwana. Upumbavu sana huo. Mimi hapa sina shilingi 10 hapa. Wewe unafanya kazi ya kushuti ndogo. Tumekubaliana hapo na nisipoona. Ndio maana mwenyekiti unaona hajafaya. Mimi ningejua hapa singekuja. Bora tumekuwa kubavu mtupu. Wewe kama haya. Sasa tunafanyaje? Kweli kabisa. Bora wewe. Kwani mwenyekiti hajatoa hela? Mwenyekiti hajarudi. Ndio gani? Kuhusu. Kwa shilingi ngapi sasa? Shilingi kama hizo sina ngapi? Mpigie simu basi. Simu yenyewe hapatikani. Sasa jamani, napata pesa au? Pesa unapata mzee. Nipe pesa yangu. Sema mimi nachukua kamera hii. Kilikuwa na hela ambayo nilikuwa nina. Kipara sitaki ubabaishaji. Wewe mpe pesa. Kipara sitaki ubabaishaji. Nitakukamua mavi. Nitakukamua mavi. Huko tusifike mzee. Mimi nikomo. Mimi nikomo. Kwa nini bwana? Unataka kunizungusha huku nipite na huku. Pesa mnazo hapo nini? Kwa kwangu mimi hata kama ningekupa mimi angekuja kunipa. Chunga sana bwana. Usitafute ugomvi na wazee. Jinga yote begi langu. Jamani kwa ile sawa mzee. Hajani nini wanangu? Ili umbo sanifu. Ukishindwa kulisanifu kikamilifu utaleta bifu. Mimi naambia ni vipi? Kama mimi hela yangu hamjanipa, nafuta matilio yote kwenye laptop. Sasa unafutaje mshikeni? Mimi nafuta, mimi sipendagi ujinga. Kwani unafuta? Si tumeshindwa kulipa pesa. Kama nani mzee Msisili mshamweka hapo kama mimi nitakuwa. Tegemea mwenyekiti si ameondoka ameenda juu kule. Tena mbele ya safari. Wewe twende. Twendeni. Sasa sura msubiri mwanetu aje sasa. Mwanetu nani mwanetu mwanamume nyinyi mimi niliwasaidia kuzaa mpaka mnaleta habari kama hizo. Sawa, ongoza kazi. Mwanangu mimi nimekuja. Ujaji wangu sio mbaya, ni mzuri tu. Najua mwanangu unamdai. Kwa hiyo toka alipoondoka hajarudi. Mimi aliniambia siku 5 tu anaweza akarudi. Lakini sasa mpaka saizi hajarudi. Na mimi napenda nikulipe deni lako mwanangu. Sina. Ndio nimekuja mwanangu. Kama kuna kazi aina yoyote. Naiomba nifanye ufidie hela yako. Mama, asa hivi hali ngumu, hela hamna. Si unajua linavyowaka hivi. Watu tunatafuta hela tunapambana. Mimi nilimwamini mwanao. Nikajua muda aliyosema muda siku tano atafanya nini ndio akashaleta. Na hela nilichukua kwa mwanangu ya ada ya shule. Mpaka leo kimya. Nitafanyaje? Ndio maana nikasema hivi, ngoja niende kwa mwanangu. Hela sina, napenda kulipa deni. Ulinisaidia mimi, sio ulimsaidia yule. Na usingetoa kwa ajili yangu. Sasa mimi hela sina na mtoto wangu ajalinda. Nikaona niende nikamuombe yule mama. Mimi nimekubali kwa kazi ya yeye. Ili sijui hela yako. Basi usijali. Mimi niliongea na mume wangu nitafutie mfanyakazi wa ndani. Aje kunisaidia tu kufua, kudeki nyumba, kupika nitapika mwenyewe. Kwa kuwa umesema utazifanya hizo kazi. Basi ngoja nimwambie mume wangu kwamba nishapata mtu wa kunisaidia. Alafu hela mimi nikipewa sasa niifidie kule kwenye ada ya mwanangu. Tutakuwa tumelimaliza kiivyo. Nashukuru mwanangu. Usijali. Nashukuru mwanangu ni stili. Si binadamu bwana, usijali. Mama natoka. Karibu. Asante. Halo? Halo? Hapa nakupata sasa. Mambo kama hayo hataki haraka, unajua hataki haraka, unatakiwa uende taratibu. Hebu subiri nitakupigia. Kando. Yeditiwe, si ndio? Siku zote na kukataza mwanangu hii si kazi. Wakasambaze kina nani wasambaze alafu. Mtu unapewa chako ndio unaondoka. Lete pesa hiyo. Wewe siku zote mimi nakukataza kwamba hii sio kazi. Alafu wewe unisikii. Sasa nasema hiyo. Sikutaka. Ondoka. Nenda katafute maisha. Akili mkali na wapi? Sijui. Nenda kule ulikotoka. Huu mlango mimi nafunga kufuli leo. Sikutaki. Sasa mzee haya mambo ya kuwa na subira kuvuta subira, mimi nitaenda wapi sasa? Kuvuta subira nini mwanangu? Mimi kila siku naimba nyimbo na kupigia gita wewe mbuzi. Kama nikuvuta subira mimi ndio niliovuta subira. Nikapiga mdibani nini? Urafiki jaji wewe. Nimepiga mdibani ni manufati wewe. Matokeo yake ndio haya. Masikini mimi. Sasa mimi ninavyokukanya usifanye kazi hiyo mwanangu. Tafuta kazi nyingine labda tutapata maendeleo. Wewe utaki. Sasa nasema hivi. Sitaki kukuona hapa. Chukua kilicho chako. Yayuka. Na usiende upande wa ndugu zangu. Nenda upande wa mama yako kule. Sikutaki kabisa. Bali napiga kufuli leo. Toa kilicho chako. Jinga huko. Pita, get me party. Habari za sasa. Salama karibu. Kambini kwetu kuna matatizo kidogo yalitokea. Kamera ikawa imesumbua. Alafu tena kuna ugomvi ukatokea hapa na pale, lakini tumejitahidi kazi tumemaliza. Ndio kwanza narudi. Kwa hiyo nisamee dada kwa kuchelewa. Haina shida, mbona mimi nishakusamea. Mamako alikuja tumekaa tukaongea ashaisha. Kwa hiyo kwa huru tu. Tusameane maana matatizo ya nani bwana ya sasa hivi ya kimaisha kidogo yanasumbua sumbua. Tusameane dada. Haina shida nishakusamehe. Nakwenda. Karibu. Ndugu zangu ni amuonekani? Tupo ndugu yangu. Wakati tu tunajua tupo kwenye kitaa wetu. Niambie baba. Fresh. Mbona unaonekana mwanangu? Tulienda kambini. Kambia nini hiyo dada? Tulikuwa tunashuti fila. Ela bora msanii. Sasa ndugu yangu, wewe toka unasimama msanii, hatuoni na kutufanya chochote. Juzi nimepita mtaani mwanangu bwana, nakwambia mwanangu kuna misha hizi hapa ndio tugonge. Mwanangu mimi mimi siwezi kufanya kazi ngumu. Unajua mimi maisha laini, mimi bora nikashuti tu. Sasa umeenda kushuti mpaka leo hatuoni chochote unachokifanya. Acha uongo bwana. Mimi nimekuja pale, umeona? Nimeenda pale nimemkuta huyu Jose na yule mshikaji nani yule? Nani? John. Sio John. Nani? James. Umeona? Na mshikaji wake Kevi yule. Nimeenda pale nimekuta wanajenga, si ndio? Nimeenda nimeomba kazi. Wamenizingua wananiambia wewe sijui wewe muigizaji, sijui nini wananiita mara niite Kanumba, mara niite sijui Sajuki, sijui watu walokufa na sanaa zao, mara waongee hivi mimi siwaelewi, umeona? Wamenizingua wamenitimua hapo alafu leo wananiambia sijui nimekataa kazi. Mimi nimeenda kwa plani kazi kwa sababu nilikuwa nadaiwa mchango kule kwenye kundi letu kwa ajili ya kwenda kambini, ndio maana nikawa natafuta kazi. Wameenda wamenizingua alafu leo wananiambia mimi nimekataa kazi. Mwanangu naiumba mwanangu. Anazingua huyu. Sema nini mwanangu? Tusikuchoshe nini? Wewe mwanangu sema nini? Wewe hujui chochote mwanangu. Hapo kutoka huwezi kutoka. Kutoka huwezi kutoka mtu kama yeye ulivo. Wewe unajifanya unajua sanaa. Nini maana sanaa? Hapo umempatia. Na usituzungushe sana hapo ukaifanya dakika rambo kumbe mtu mwenyewe hujui chochote. Nini maana sanaa? Tuambie babu. Umeona? Yaani ndugu zako mimi wanachukulia zuzu kishenzi. Ngoja niwaambie. Sanaa maana yake ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za mwanadamu. Sio tu muigizaji, sawa? Sanaa ina matawi mengi, mfano muziki, uchongaji, yote ni sanaa, ususi, ufinyanzi, hata wanadarizi mashuka yanaitwa utarizi. Yote ni sanaa, sawa? Pamoja na maonyesho ambayo ndani yake ndio utakutana na neno maigizo, sawa? Sanaa ina matawi 9. Sio kwamba mimi ninapofanya sanaa sifahamu ninachokifanya. Nafahamu, na siku moja nitakuja kutoka tu. Hata kama lau hivi unafikiri wenzio wali tu kama yeye kirahisi sasa kutoka kirahisi rahisi babu hivi vitu bora waachane navyo tu babu. Wewe utoki chochote yani unajichosha tu ndugu yangu. Wewe sikiza nikwambie unajua sana mwanangu kitu ambacho ni hatari sana. Unamwambia mtoto gabo anagusa nyoyo ya watu mpaka watu analia. Mtoto kwanza akiingia kwenye movie zake udadeka huyu mtu tofauti na wewe kwanza anahisia za hatari. Sio wewe babu msimkatishe mtu tamaa jamani. Mimi naona anachokifanya ni sahihi. Unataka kuongea nini na wewe bwana? Huyu naye kila siku bwana ndo alivyo. Unaona unamchangachangia mtu wako. Msipende kukatishana tamaa. Mwacheni ana fight na maisha yake. Sawa. Mimi naona uko sawa tu. Mwaka wa pili watoni chochote. Wewe subiri tu. Wenyewe watapiga sauti. Ngoja filamu yangu itoke. Wewe si unajua sana filamu. Unajua filamu wewe? Niambie maana filamu kuseli nini? Mwanangu hapo umempatia tuambie. Maana ya kwanza ifa umeweza kulijibu. Ajibu na hapo kumweleza. Hapi babu. Ngoja niwaambie mimi ninapoenda mazoezini sio kwamba naenda kucheza, sawa? Kwa tunaenda kujifunza sisi. Tunajifunza kwa vitendo na theory. Sawa. Sasa neno film ni neno la Kiingereza. Kiswahili chake ni picha jongefu. Yaani ukisikia film kwa Kiswahili tunasema picha jongefu. Ngoja niwape na faida sio tu film. Hata kamera tunayotumia kwenye kushutia film ni neno la Kiingereza. Kiswahili chake ni nyakaso. Sawa. Maana yake sasa maana tafsiri ndio nyakaso kwa Kiswahili ya neno kamera. Maana yake maana ya kamera au maana ya nyakaso, sawa? Ndio. Ni kitu ama chombo chenye uwezo wa kunasa taswira ya kitu kwa njia ya mnato ama mjongeo. Ndio maana ya neno kamera ama neno nyakaso. Sio kwamba mimi nacheza, najua ninachokifanya. Nimekupata mwanangu. Hapo umepatia. Sema mchawi nini? Yaani wewe kisanaa haupo. Mwanangu bora urudi nyumbani tupambane mwanangu. Sina anza tumebamshi nini? Mchana jua kali. Ngoja kwanza brother. Umesikia? Hata uangalie wenzao wanapoigiza sio kama huyu si alivyo. Wenzao wanapata shida fikiri kama huyu bwana huyu ajichosha tu. Ngoja mimi niwaache. Budi mwanangu. Hapo mimi najua siku moja mtakuja kupiga sauti tu nyinyi. Sawa, nataka nipingeni lakini ipo siku. Ipo siku. Bora kwa Kanumba bwana nenda bwana. Nenda mwanangu, nenda safi sana. Hata mfana sana zao babu. hivyo. Asante. Dada samani. Najua nilikuja asubuhi lakini sijakwambia tu. Nyumbani mzee amekasirika, amenifukuza kabisa. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu. Najua umenisaidia sana na sikutimiza wajibu wangu ama sijatimiza ahadi yangu kurudishia hela yako mpaka bibi mkubwa ndo kaja kulipa yeye. Ila bado naomba unisaidie tena. Sasa nataka mimi nikusaidie nini? Nikuchukua je kukaa ndani kwangu au nipe msaada gani? Hapana baba. Sijajua mpaka sasa hivi mimi nitalala wapi. Ila kama ningeweza kupata hela kidogo ningepanga hata chumba cha kiza ambacho unaweza kalipia 1500 au 10,000. Lakini hiyo hela sina. Sasa kiza nikwambie. Mimi kuna rafiki yangu hapo kuna nyumba anapangisha chumba cha kiza lakini kwa mwezi 10,000. Nitaenda kuongea naye akusaidia uone kukaa. Ndani ya mwezi mmoja lakini mtafutia kodi ya miezi 3. Kama utaweza kufanikisha hilo nikaongee naye, jioni nitakupitia hapa tena kwake. Kaongee naye. Nitashukuru sana dada. Nenda ongea naye. Nitatafuta hiyo hela nitampa. Nitashukuru. Poa usijali. Karibu. Odi. Leo. Samahani kaka. Nisahau kukuambia, hapa kuna zamu ya usafi ndani ya siku 3. Kwa utafanya usafi kuanzia kesho, kesho kutwa na siku inayofuata. Kama utaweza utanunua fagio la uwanja na chooni. Unielewa? Na nakusitizia kuhusu pesa yangu. Jitahidi ndani ya mwezi umenishanipa. Sawa. Mwanangu, chezangu ni za Mission Town. Bwana chale, ni wewe issue upige wewe ni shunge mimi. Tumekuwa wote mchezo wote cha ndimu, ulikuwa mjinga mmoja tu ndio wewe ufanye kazi na hii iwe ngumu mimi nishindwe kweli. Sawa, kuna kazi zingine sawa watu wanaweza kufanya lakini kuna zingine ambazo huwezi. Na acha hizo bwana. Basi sikiliza. Mimi napiganisha za kuiba. Wote kuniambia mwizi. Ya, ni mwizi. Wote kuniambia unaiba. Mimi napiga hizo kweli. Ile hizo kama unaweza kweli. Sikuna kama unanizidishia tena mitihani. Usahau uibe. Hali ilivyokuwa ngumu, si unachoma moto. Maana juzi tu kuna jamaa katoka kuveshwa katapira kapigwa moto. Mimi tena niibe na nuksi yangu hii, nitachoma moto siku moja tu. Sasa ukaangalia hivyo mkubwa, huwezi kufanya kazi. Kazi kwanza itolee moyo ndio unaweza kuifanya. Ana poa mimi ngoja tu nifikirie kama itakuwa fresh nitakujibu. Ukiona kimya ndio hivyo lakini naona da. Kama wanizidisha mitihani tu ndugu yangu. Poa. Haina mwanangu yani ndio mishezenea hizo. Kwa ajili ya mamako kafariki. Haipo hivyo mzee. Mkuu hajakufa, sema mimi nilikuwa nafanya mazoezi tu ya kuigiza kwa sababu kule kwenye kundi letu tumeambiwa tufanye mazoezi ya kulia. Mimi muda mrefu nilikuwa siwezi kutoa machozi. Sema nilikuwa nafanya mazoezi. maigizo ya kulia ndio ipo hivyo kwamba alikufa mimi. Mimi niko nafikiria unalia kwa sababu mama yako amefariki. Ulikuwa unafanya maigizo. Pumbavu mkubwa wewe. Unaliaje maigizo? Mara pa kufanya kazi nzuri ambaye upate mke, wewe utengeneze mji wako, hizi maigizo. Sanaa toka lini ni kazi? Nani kakwambia sanaa ni kazi? Nani kakwambia? Nani? Mimi mpaka napata na uzeo hakuna msanii ambaye ametajirika kweli kweli hapa. Takuletea upumbavu nakwambia kabisa. Kama naikiwa. Nilipata kwanza ile hela. Nikamkumbuka mama mwenye nyumba. Sababu amesema sasa mwanangu ndio changamoto. Kazi yoyote lazima upitie changamoto. Sana tu. Mwenyezi Mungu atakujalia tu mdogo mdogo. Shahidi la mbingu ikiangaza wanambia eti hatutoishi nawe. Shahidi nyota za mbinguni ukisema kwamba tutaishi milele. Tutaishi nawe milele. Sasa afu jana maji alitusumbua. Alitusumbua sana. Sisi tumevuta kwa mzee Bulu pale. Hao walitaka kupandisha. Hata sielewi. Hebu kwanza achana na nikuulize swali la uzushi. Kuna siku uliniambia hapa kwako una mpangaji. Mbona kila siku nikija mpangaji wenyewe simuoni? Nipe pole shodangu mpangaji. Tunaletwa na Sabrina. Sabrina yule kuku kamleta. Kaja kunilia hali hapa mimi nikampa chumba. Akawa ameniambia kwamba atanipa pesa yangu mwisho wa mwezi. Mpangaji anatoka usiku anarudi usiku. Kaka leo hajanipa hata 100. Ngoja mimi nikwambie kitu ndugu yangu. Sasa hivi usimwamini mtu. Ni kweli. Huwezi kujua mtu labda uko alipotoka maisha shamchanganya, amekuja hapa. Ameona hapa ndo kumemfaa ili akae. Na sasa hivi mtu akitaka kitu kama kumkopesha kama nini bora tu mwambie kuanzia advance. Kweli. Lakini kama hivyo mnasumbuana. Sasa na mimi na roho yangu vile ya ujirania nguma. Basi ni mwana yangu nguma nikawa nimempa chumba. Sana mahali shugani. Hebu kwanza niambie ndugu yangu. Mimi mzee kuna mvulana ananifuatilia. Mvulana huyo wapi? Yaani ananifuatilia. Sasa mimi nataka unipe ushauri. Nimkubalie au nimkatalie? Mzangu kwani huyo leo leo? Ndio mume wangu. Sasa na mume wangu anamtaka wewe wanipe. Ndio na kidumu. Wewe niambie tu nimkubalie au nimkatalie? Shoga atakaribia ndoa huyo hata usimkubalie. Basi. Ndugu, dafu mambo hivi fresh mshiriki. Kwema kabisa. Kwema. Kweli Mungu mkubwa neema. Maana nilikuwa na zoezi la kupita kwa kila msanii, mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kwangu. Kweli? Yeah. Kweli ni neema. Nabii ndugu yangu. Fresh lakini changamoto nyingi ndugu zangu. Yeah. Yaani nimerudi nyumbani mzee kawaka kishenzi. Si unajua mambo ya michango ile. Yeah. Nilikuwa sina pesa. Sasa ni kuna mdada fulani pale jirani nikamwazima. Mzee akasikia ndugu yangu kaniwakia. Yaani narudi tunamkuta pale mzee kawaka kishenzi yani. Yaani hizo kazi zina mitiani ndugu yangu. Ndugu yangu na mimi nilikuwa nataka nikwambie jambo. Sawa. Hizi kazi zina changamoto. Alafu kuna watu wanapenda kuwakatisha watu tamaa kama hivyo mzazi. Taarifa unapata kwa mzazi kama wewe mwenyewe hukuwa makini unarudi nyuma. Lakini mimi nakwambia ndugu yangu ukikaza unatoka. Kwanza ile kazi unajua tumefanya kazi. Nimesha edit. Kila kitu nikiangalia nasema hii kazi. kazi kwa vizuri na watu tumejitahidi, lakini kitu kimoja tu kimetuangusha. Kazi baada kuimaliza nikaitia kuna external. Ndugu yangu ile external ilikuwa na virus. I say imekula kazi. Imekula kazi yote. Virus tena ndugu yangu. Hii ni moja ya changamoto na nilikuwa nataka nipite kwa kila msanii mmoja mmoja niwape taarifa. Ikiwezekana tukutane, alafu tufanye michango tena midogo midogo ili tuende kumalizia ile kazi. Maana sini zingine ziko vizuri. Ndugu yangu mbona mitiani hiyo? Sasa msawanie huyu ndugu yangu da. Hapa ndugu yangu ni kuitana tu, tukae, tupange. Kupanga kwenye nini? Ni mpango wa hela tu, tuchange hela ndogo ndogo hizi, tukamalizia kazi. Ukiwafuatisha wazazi tutakurudisha nyuma. Kwa sababu hii ni changamoto moja hapo. Na mtu anayembana kutaka wewe maendeleo yako, lazima kupiganie. Afu pia mzazi sio kama na makosa. Kila mzazi anataka kuona mwanae na mafanikio. Aone kazi anayoifanya na ndio maana anakupigania mwanae. Ila usio na shaka. Kila atakayemuona mwambie mpe taarifa tukutane, tupate kiasi cha pesa tumalizie kazi. Kazi imesimama ile. Nikikaa nikaangaliaga ile, nikaangaliaga zile sini nikasema hivi tunatoboa. Tunatoboa. Ndugu yangu mimi mtihani kishenzi. Kila atakayemwona mwambie kiongozi nimekutana naye kanipa taarifa hii. Wasiwe na wasiwasi huu mwaka wetu lazima tutoboe. Sasa wana tofauti gani na wabongo? Sasa unaweza kulinganisha nao. Unajua tatizo lake kitu kimoja. Umeona wale wakikasirika hawezi kwa kama sisi. Wale ndio natural yao, yani wasilia wao. Sisi wa Tanzania mfano mtu kakasirika lazima akunje ndita. Umeona? Lakini yule hawezi kukunja ndita. Sio kwamba ndita, yani hao wanacheza kiprofessional. Umeona kama wale wanajeshi wao. Simona zile gwanda zilizovaa. Hapa Tanzania kuvaa ukicheza filamu kuvaa nguo za kijeshi kama vile ukaashiria ile jeshi fulani bado ni tatizo. Na hata ukiruhusiwa kuweka na vile vile moja kwa moja ukaashiria wewe ni nani kuna tatizo. Lakini huenda labda kwa sababu Tanzania na hizi filamu hawajachukulia bado ni kazi rasmi. Kwa sababu nakumbuka hata mpira michezo sasa hivi hapo ndio imetangazwa kuwa imetambulika kiserikali ni kazi rasmi. Umeona? Lakini ya sisi lazima tupigane. Ina maana tutakapokuja kuruhusiwa labda ni kazi ikajulikana, ni kazi rasmi, hata serikali yenyewe itatoa mchango wa moja kwa moja. Ndio maana tunajipa imani hivyo. Lakini ukisema wao wanacheza tofauti na sisi unakuwa unakosea. Labda kikubwa ni vifaa. Sasa Tanzo wewe kama unajua kabisa sio kazi rasmi, kinachokufanya unaenda kwenye mamovi nini? Sio kwamba sio kazi rasmi labda siruhusiwi kufanya, tunaruhusiwa tunafanya. Yaani kutambulika kiserikali kwamba ni kazi rasmi. Sawa. Utofauti wake kwa ndio maana labda kwenye vitambulisho unaweza kaambiwa uandike wewe unafanya kazi gani, utaandika mkulima labda mfanya biashara, yote inatambulika ni kazi rasmi. Unaona au kazi yoyote nyingine inajulikana, lakini uweze ukasema nafanya sanaa kwa sababu sio kazi rasmi. Umeona? Lakini kikubwa unajua kuna kitu kimoja. Sanaa za wenzetu zimefika mbali. Mimi naweza nikasema labda kwa sababu ya lugha. Kwa mfano Kenya pale Lupita Nyong'o sio namuita yule spinani. Unaona kufika mbali kupitia sanaa. Wao filamu zao wafanye moja kwa moja kwa Kiswahili kama sisi. Kwa hiyo lugha yao inafahamika kule mbele. Sisi tukifanya filamu kwa lugha yetu na tunalazimika ili ivuke mipaka tuweke subtitle, yani utafsiri ili ifike mbali. Umeona? Sasa kama hao, umeona? Lugha ndio imefanya itanuka. Unajua Kiswahili zamani kilikuwa kinajulikana lakini hakina mapana sana kimataifa. Watu wanakuwa hawaelewi. Unaona kama wale Nigeria. Mimi siamini wale kama sanaa wanaweza kupita sisi wa Bongo. Ile isipokuwa lugha pia inawasaidia afu taifa lao lile ni kubwa. Mimi bwana Tanzu nikwambie kitu. Tangu naanza kuangalia movie za kibongo, sijawahi kuona movie nzuri ambayo mimi naweza kunishawishi nikakaa nikapoteza muda wangu eti naangalia movie ya kibongo. Sio kweli bwana. Mbona zipo movie kibao zimefanya vizuri? Movie gani? Sasa ungekuwa hakuna movie ofanya vizuri tungetoa mastaa. Leo unajua mastaa kibao umetolea unatoa mfano kila siku. Sijui mzio atabaki kuwa gabo tu. Au sanaa imekufana Kanumba kwa nini mjua Kanumba? Kama sio kwa sababu ya sanaa. Lakini tanzo usingesema Kanumba atakuwa Kanumba, Gabo atakuwa Gabo bila kuwa na sanaa. Wewe umesema hivyo umemfahamu kwa sababu kupitia sanaa. Mimi labda nikwambie kuna kitu kimoja. Mimi nakubali kweli sasa hivi soko la sanaa alipo vizuri. Umeona kulikuwa na steps, pilipili, whatever, kulikuwa na kampuni fulani ya halizi filamu labi, kipande, sijui sasa hivi kuna tatizo gani, sioni sokoni, umeona. Lakini kisanaa yani kisoko sasa tunaanza mwanzo. Ndio kwanza kuna media zinanunua movie ila kama kuna ubaguzi fulani hivi kwa sababu ukipeleka filamu media underground auzi kama star. Za stars zinapita pita nyingi lakini wewe asumbuliwa na ile unakuja kupata kibao. Madalali kibao wanadalalia. Mimi nakwambia hivi kwanza wewe ushasema kwanza steps pilipili hazipo. Wewe unategemea kufika mbali wapi? Sawa so, kufa mimi sijui kama hiyo nani makampuni yamekufa unaona. Kikubwa mimi ninachopambania, mimi nataka nikiwa star. Sawa. Sanaa Tanzania nifikishe mbali. Mimi sitaki kuishia Tanzania. Yeshi nimefanya sanaa nimekuwa star tu Tanzania, basi najisifu mimi ndo star na baki tu naendelea kula kwa milioni 10, milioni 15 ndo naridhika. Naanza kujitubua, sio inaanza kujifanya mimi ndo mkubwa najiongeza zero, natembelea bila milioni 200 kumbe ikifika siku ya tamasha mmeitwa msanii, unajifanya kwenda kukodi au unazima gari la ndugu yako unayemfahamu. La milioni 200 kumbe wewe unatembea bila milioni 5, milioni 7. Mimi sijiongeze zero. Mimi nataka nikiwa star, niipambanie sanaa ifike mbali. Underground pia ni mjali. Waje kuendeleza kizazi kijacho kupitia sanaa. Umeona serikali yenyewe wafahamu kumbe kuna faida kwenye sanaa kupitia mimi. Mimi huo ndo lengo langu. Lakini tanzo sidhani kama hiyo serikali yenyewe itakuja kuwatazama vipofu ambao hawajui kuona, ushaona? Au hujui kuigiza, uonyeshi vipaji vyenu, eti useme serikali itakuja tena iwatazame ni watazame lini? Hivyo unaamini kwamba sasa tuwezi kuigiza kupita hapo? Au uwezi? Yaani uwezi hata kidogo. Hujajua bado sanaa ni nini. Sanaa ina kazi kubwa sana kwenye jamii. Cha kwanza sanaa, sawa, inakuza lugha, inakuza jina la taifa. Yani inasababisha taifa lijulikane. Pia sanaa inaburudisha. Yani sanaa ina kazi nyingi. Kama umesoma, sawa, kwenye sanaa ukasoma fasihi. Fasihi ni tawi la sanaa ujue. Sawa, unaposoma fasihi, kazi ya fasihi ni nini? Ndio kazi ya sanaa. Kwa hiyo lazima kuwe na watu wanafanya hiyo sanaa na sanaa kubwa ni filamu na muziki ndio sanaa kubwa. Ndio matawi mama hayo. Sawa, lazima mimi nifanye filamu. Hapo mimi ujue nina kipaji. Ukikaa na watu 10 sawa, ukikaa na watu 10 wanaofanya sanaa, ukileta wewe ushauri wako eti sanaa sio hivi atakuelewa mmoja tu 9 atakuelewa. Na huyo atakayekuelewa ni yule ambaye alifuata mkumbo baada ya kumwona eti nani katoka na mimi je kutoka tu ghafla au labda akamwona sijui Medi yupo hivi anang'oa mademu wengi kwa sababu yeye ndio star na yeye afate vitu vingine kwenye sanaa. Sawa, huyo ndo atatoka lakini mwenye sanaa damu kindakindaki kama mimi huwezi kunitoka maneno yako. Kama mimi napata changamoto kishenzi nikienda nyumbani mfaza naongea kuhusu mimi nikija tena kwa washikaji kama wewe ndo mnazidi kuongea hata kunipa moyo utake eti nakupa matumaini kwenye upumbavu naenda kucheza nini haueleweki yaani ungekunaeleza ngalao yaani ningekupa hata 80% ya kukupa matumaini lakini havieleweki na yaani ningekuchukua nikakwambia bwana njoo kae hapa angalau pata hata shilingi ngapi hata shilingi 500 wewe unataka mimi unipe moyo sasa wewe ukianza kuniponda tupondane sasa mimi niponde kazi yako na wewe ponde kazi yangu ndio kitu aisee wewe ngoja nipe moyo hapo hapo wazungu wenzetu huko mbele wenzetu ukiona unafanya vipi hata kitu tutakidinga juzi umetoka kuzindua mchezo wa kupigana na mito kama hivi wanacheza mchezo tu na watu wanakula hela Ulaya Ulaya sasa wewe kazi ya maana na jirani dunia nzima unaanza kuniponda nishakwambia Ulaya Ulaya siwezi kuyaani siwezi eti nakupa moyo kwa upuuzi kama huo siwezi hata siku moja wewe bado ushafeli yaani kama nikufeli ushafeli kwenye sanaa. Hayo ungekuja tukaungana, tukaenda kupiga michambo yetu kule, tukapata angalau hata 200 kule. Sasa unakaa hapo huna chakula, huna nguo, huna nini, eti wewe upo kwenye sanaa. Sanaa hii itakusaidia nini? Aisee mwanangu, mimi nakuona una shida tu. Mimi ndo nina changamoto. Nikienda nyumbani mzee anapowaka ni yani wewe ndugu yangu unategemea unipe ushauri tena unakuja unaanza kuniponda. Poa bwana. Mimi ushauri siwezi kupata kidogo. mwanangu, mimi nimekuja. Ndio. Nasikia mwito. Ndio. Nimekuja ukaribia mara tatu. Nakuta haupo. Yaani kuhusu mwanao huko ndani. Ndio. Yaani nimeshapata shida, nishahangaika sana. Yaani anatoka usiku anarudi usiku. Pesa yangu. Basi pesa sisi tuko nguvuni tutafuta pesa. Ndio. Hata wasiwasi mama asiwe nayo. Nishavumilia mpaka nimechoka. Uamuzi uliokuepo nao sasa hivi ni mwingine, nitamtolea vitu nje tu. Sana hivyo mama. Samahani mwanangu, sikukuja wala mimi. Najiandaa. Haya mimi ndo nishakwambia hivyo. Yaani ukichelewa mimi natoa vitu ndani. Hapana, usitoe hivyo mama, usitoe vyombo. Yaani mimi sipati kitu. Wewe simtibona wewe. Kwa nini unamwambia wewe? Oh. Hapo ndio sasa kwa nini maneno hayo? Ndio maana wewe hukuli hapo. Wakati nakuja wala huko. Kutoka huko kwa mama yake na shida yangu ndani. Yaani ananisumbua. Kwa toka kipindi kile ulinisimulia hadi leo hajakugea. Yeye hajanipa. Kutoka usiku hadi usiku. Yaani ninapata tabu sana. Natamani hata nimtolee vitu ndani lakini sio binadamu. Sasa ulivyofikiri unaenda kwa mama yake kwa ushauri. Ndio kanishauri kwamba nimvumilie. Kuvumilia kati wewe na dai chako. Wewe ukitaka kudai chako kuwa serious. Si umesema anatoka saa 11 anarudi usiku. Yaani saa 11 anatoka usiku kurudi usiku. Sasa huo muda ndo urudi usiku ukisikia hata saa 8 shoga yangu kutoka kadai chako. Eti utasubiri hadi lini? Yaani nimeshachoka, nimechoka. Yaani sija hata nikwambiaje shoga yangu. Nimekuja shoga yangu naomba mlenda. Haya itangutilia maana niliacha nimepika. Nikirudi nje nipike ugali. Asante. Baadaye nazi nikuletee. Niletee shoga yangu. Unajua mimi nakupenda nazi. Basi baadaye. Haya karibu. Shikamoo. Vipi tena? Baba yuko? Hayupo katoka. Basi naomba uniwekee vitu vyangu. Mimi narudi namkuta vitu vyangu vimewekwa nje. Lakini najua mwenye nyumba kwa sababu sijamlipa kodi. Basi mwanangu, ndio changamoto hiyo ya maisha. Mwenyezi Mungu atakujalia tu mwanangu. Utasahau yote. Ulea. Changamoto maisha ndugu yangu wameanza na kila mtu changamoto anapitia maisha. Chale. Vipi ndugu yangu? Sana bwana. Fresh vipi? Harakati. Nashukuru Mungu. Naomba niazime simu. Sina salio? Salio ipo mwana. Antonio. Hello. Habari. Samani, mimi naitwa Tanzo. Napiga simu kutoka Gongo Mboto. Samani, nilisikia tangazo lenu kuhusu wasanii, mnahitaji wasanii. Ndio, na mimi ni msanii. Kesho. Sawa. Nikishafika Tamazi saa ngapi? Sawa, nashukuru. Haya. Asante. Bora pale. Nahisi kama ndoto zangu zinakaribia kutimia. Kuna tangazo fulani nilisikia kwenye kupita kwangu. Wanahitaji wasanii kwa ajili ya kufanya lieso, waingie wakafanye tamthilia. Sasa nikajitahidi kukariri ile namba, ndio maana nimekimbia ili nisisahau. Mbao ni mapigia mnambia niende kesho Tamazi. Mbao ungapigia harakati tu mwanangu. Ndio harakati zenu hizo. Sasa tunajua ili nifike Tamazi, kama una 500 ndugu yangu au buku nisaidie. Kwa kweli mwanangu mimi hela yangu siwezi kukupa. Hajisi avipatia mchunga. Upatake kazi baba. Sasa ndugu yangu, yaani wewe unashindwa kunisaidia mimi buku tu ndugu yangu. Lakini wewe usishawahi kuambia mwanangu njoo tupige mishe kama hiyo. Ukakataa. Chale. Nasema utachoma moto. Kwa hiyo kwa sababu nimekataa kufanya hizo harakati ndio unaninyima. Yaani kama unaniadhibu si ndio? Siwezi. Yaani siwezi hata kidogo. Basi sawa, mimi nitajitahidi kesho nifike. Wewe naenda tu na shida. Mama. Baba yupo? Yupo kalala. Sasa mama, nilikuwa na shida ya buku. Mwanangu, nilikuwa nayo ya kibandani. Lakini baba yako kata kuwa. Sioni kisha chukua. Sasa mimi nataka niende kwenye interview, nitaendaje sasa? Sasa nifanyeje? Akiba ndio hiyo niliweka, lakini babako kashapekua, haichukua. Sasa mama mimi nitaendaje? Na sehemu yenyewe ilivyokuwa mbali, nitoke hapa mpaka Tamazi kwa mguu, na ukishafika Tamazi sijajua sehemu gani. Sasa utafanyaje? Na babako ndio tabia yake. Huko ndani katuweza wote. Na mimi sina sauti. Sasa baba anafanyaje hivyo? Kwa nini anachukua hela yako? Sio unamjua tena babako mambo yake. Unavyomuona yeye mambo yake yeye shauri. Mimi nacho kama alivyo, lakini mwanangu pata changamoto. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Baada nayo ipata Mwenyezi Mungu atakulipia. Utakuja kupata aibu wewe mwenyewe. Na wewe unamuendekeza. Anachukua jela yako sasa. Ananiomba. Maana pekua tu. Sio unajua tena. Mimi sipendi kelele. Mambo gani? Mtu utembee kwa mguu sasa. Sasa nikikosa interview itakuwaje? Nenda tu mwanangu kwa mguu, utafika tu. Shikamoo. Shikamoo. Kula wewe kama unaona utashibe hiyo. Umefuata nini hapa? Hapa mimi si nyumbani kwake. Umekuuliza umefuata nini? Na wewe nyamaza. Wewe ndio unapa kichwa. Wewe umefuata nini hapa? Haja nyumbani. Wewe nilikwambia wewe nimeshakufukuza mimi hapa. Alafu ndio unakuja kufanya nini hapa? Fukuza hapa kwa baba yako. Wewe ndio unampa kichwa wewe. Wewe kumbe ulikuwa unijua wewe na wewe utamfuata mwanzo. Bwana wewe utakuja kupata aibu. Aibu ya nini? Aibu ya nini? Aibu ya nini? Utakuja kupata aibu. Wewe ndio unampa kichwa wewe. Aibu ya nini? Ndani zako utakuja kupata aibu. Utakutimua na wewe. Twende ndani. Nasema nitaku Wende ndani tukamalizane na wewe. Tani nini? Wewe tumemwaribu haribu wewe. Bana punguza nguvu. Nitongere kumijelekera kubiri kosa step kweli kweli yani. Mwanamke. Haya. Wengine kuwaona. Wewe kumbe vipi? Samahani blaza. Unasema unawai. Afala kazako ni mapamapame ya watu saizi. Unasema unawai afu mimi ni mgeni hapa naomba nisamee. Nilikuwa nawai ndio maana nimefikia hivi sijakusudia naomba nisamee. Kwa hiyo ukiona haraka mapamapame ya watu. Mimi ni vipi? Naomba nisamee sijakusudia. Ndio ndugu zangu. Samahani sana. Sana baba. Hivi bila pamoja kusimama. Ya. Okay. Nadhani nimesikia stori kwa fupi. Ila na tunahitaji pande stejini tucheki inapofunga vipi. Karibuni. Sasa kutokana na uhalisia mliopata, kwa hiyo wewe na kujiamini. Okay. Naomba mtu serious. Action. Vipi? Karibu na jaribu kujiamini. Sawa. Okay. Mwingine. Sahibu. Keshpi. Mwamba. Kat. Sasa unakuja vizuri, yani unaelekea pazuri. Sasa cha kufanya anza tena uingie vizuri, yani hapo tu unakosea, yani umeruka. Ila hebu jitahidi ya mimi sasa leo kwa confidence sio ndio kama ndio sasa na nguvu. Okay. Stand by. Action. Samani. Okay. Vamos ver. Vamos caminho. Cat. Boa na confidência. É muito até. E aí, é meu lado, você não quer até. Pouco bizu. Stand by. Action. Samahani sijapanga nitelewa. Naomba msaada. Hata mimi. kwenda kutoka ni mbali sana, sijapanga nichelewe, hata mimi niuzuie. Lakini najua ilikuwa tofauti na mbona sana. Najua nimekukosea, lakini sio kusudio langu. Naomba uamini ninachokuambia. Nimetoka muda mrefu sana, lakini mimi ni mgeni ndani ya uta. Nimehangaika sana na sikuweza kutokea kwa haraka hapa. Naomba nisamehe. Nahitaji na mimi nisamehe. Ninaona sana ya baba yangu. Kwa sababu kwa muda mrefu nimetakiwa nipande baba. Eh, vipi? Najua nimekukosea, lakini sio kusudio langu kukukosea. Kwa nini unataka kuniamini? Sikupanga nichelewe, lakini tafadhali nisamehe. Amini hiki ninachokwambia. Unataka nijitoe vipi kwako? Ina maana leo mimi nimesahau. Kama kweli nilikuwa nimependa siku ile kwa leo hii nimekuja na hata kama nimechelewa. Sifahamu hiyo. Shani. Maana leo unifahamu. Kujali kwangu, kukusamini kwangu, leo unifahamu. Mimi niko sana. Mimi nimekuwa nikijitoa muda mrefu sana kwa ajili yako. Ndio mimi unifahamu. Lakini kufikia huko niweze kwa ajili ya kufahamu. Hata mimi sikufahamu. Tafadhali naomba uniache naye. Najua umekasirika kwa muda mrefu sana kuja naye. Lakini unajua shughuli za kule kijijini. Sijapanga mbali. Wala sikupenda kuwa mbali mimi na wewe. Ndio maana nilikuwa najituma muda mrefu sana. Mpaka nafika hapa kwa sababu nakujali. Naomba unisamehe, tafadhali. Kuchelewa kwa kweli unanijia nini wangu? Hicho ndio moyo wangu na kuteseka. Natamani uwe pango na kufungulia uangalie. Uone jinsi gani ninavyomia kwa ajili yako. Najua ushaonana na watu wa mjini. Lakini usidharau machao kwa mchao. Hivyo ndivyo vipaji ambavyo tunavitafuta. Umefanya vizuri. Nasema mmefanya vizuri sana tena sana. Katika vitu ambavyo tulivitarajia, nyinyi mmefanya vizuri kupitiliza. Kwa hiyo mtakuwa watu wa kwanza kufika pale ambapo tunahitaji sisi tufike. Na mimi je? Amefanya vizuri, ameklia kila kitu. Karibu sana sana. Tangu karibu hadi ameniamsha. Karibu kijana. Niko hapo. Asante lakini samahani nimechelewa. Bila samahani kaa hapo. Umefanya vizuri sana. Safi sana. Kuwa na amani. Safi. Hii mbona sijamuona kwenye jina apata namba. amefanya vizuri. Amefanya vizuri. Kwa hiyo toka siku hiyo sikuwa na sehemu maalum ya kulala. Maana hata chumba ambacho nilipanga nilishindwa kulipa kodi. Sasa nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wote wa kumsaidia mnisaidie, maana siwezi kujua hata nikirudi nyumbani na lala wapi. Mimi nipo tayari kufanya kazi hata bure, isipokuwa tu nipate sehemu ya kulala, nipate riziki tu ya kula. Kijana, kila muombe Mungu. Mungu kwa jaribu uliopitia na mitihani uliyopitia na ulichokionesha hapa, umeonesha kitu chenye uwezo mkubwa sana. Hata sisi wenyewe wote hatukutegemea. Mimi binafsi sikutegemea hivi. Na kwa hivyo nitasimama na wewe bega kwa bega mpaka Mungu atakapojua hatima yangu baina yako wewe na mimi. Karibu sana. Kwa kwa. Karibu sana. Usijali. Wewe rafiki yangu, hii ni mtaa. Wakati utakutana. Subiri kidogo mzee, utasubira kidogo. Elewe utasubira kidogo. Hamueleweki sasa. Bwana subiri kwanza, haumezidi kwani wewe. Umeambiwa wewe nyamaza, naongea na wewe. Hata kama unaongea na yeye, na mimi napaswa niongee. Amekwambia mtoto wako anaumwa. Umekuja papa. Sasa ndio taja. Vipi? Wewe unatutanganya wewe. Sasa huyu nani? Si wewe. Sivyo binini na uto. Wani pige ni halali yako. Lakini kwenye nini. Wewe mkubwa. Huyo ameongea kikubwa. Na wala uwezi kujua ni nini mpaka mkubwa. Unajua, sikiliza, kama unalijua hilo. Na mimi ndio baba, ndio kila kitu. Kwa nini unadharau? Unaogopewa watu, mimi mtoto mdogo mimi. Unaogopewa nani? Ukali unazidi lazima utaondoka. Ukali unazidi tu kuna sababu. Shikamoo. Shikamoo baba. Utaenda kusalimia. Anakusalimia mtoto, anakusalimia utaki atakukubali. Bwana wewe, shikamoo shikamoo yani. Wewe atueleze kitu alichotutia hapa. Eh. Najua muda mrefu sana mjaniona. Najua sana nimewakosea kwa sababu unapata mwaka sasa. Sikuja kuwaona na wala hamjajua naishi wapi. Japo mara ya mwisho niliondoka nilimwaga tu mama anaenda kwenye interview, lakini baada ya hapo hakuelewa kabisa naishi wapi. Naomba mnisamehe kwa sababu nilifanya vile. Nilikuwa na ndoto. Nilikuwa na kitu ndani ya moyo wangu. Ambacho nilikuwa na ndoto ya kutimiza. Nashukuru Mungu baada ya kufika kwenye interview niliweza kufanya rehearsal na niliweza kupita. Baada ya hapo niliomba msaada ili waweze kunisaidia nipate sehemu ya kuishi. Wakanisaidia nikawa miongoni mwao. Na ndani ya mwaka mzima nilikuwa natafuta maisha ili niweze kuwabadilisha wazee wangu na mimi mwenyewe niweze kubadilika. Japo sikufanikiwa 100%, lakini kwa 70% ama 75% nimefanikiwa. Na hata hivyo, hii nyumba mnayoiona nimenunua kwa ajili yenu. Natambua nimewakosea sana baba, nimekukosea sana, naomba nisamehe. Ina maana hii nyumba yako? Sio nyumba yangu, ni nyumba ya kwenu. Mimi naishi Mbezi. Kweli nimejenga Mbezi, ni manumbia nyingi. Kwa sababu, nenda kakae. Ndio kwa sababu. 在疏忽3月3。给你。Siamini. Kwa sababu gani siamini? Sana ya hapa Mungu bwana sio. Kwa sababu mimi mwenyewe nishapigika sana. Nimepiga urafiki gazi, nikapiga sikinde, nimen paki. Hakuna lolote, masikini ndio kama jinsi tunavyo. Ndio na niko kukataza kufanya kazi nyingine, hii kazi ya sanaa amna kitu. Najua haukufanya makosa kwa sababu ukutaka mwanao ni mweteke. Sawa na kusema binadamu akiumwa na nyoka hata akigusa jani hatashtuka. Kweli. Kwa hiyo naomba tusahau ya nyuma. Wanasema yalopita si ndwele, tugange yajayo. Kweli. Naomba tuwe huru ndani ya nyumba hii. Ni nyumba yenu nimenunua kwa ajili yenu. Basi mzee tusahau. Tusahau. Chai. Naomba wapeleke sema cha kukula. Alafu naomba mkapate chakula hapa. Mzee. Asante. Tukapate chakula. Chakula? Sawa. Nashukuru sana kwa kukumbuka hizo. Nilikuwa nafikiria sana. Nenda kushukuru sana. Sijana. Vipi rani? Sasa ndugu yangu kama nilivyokuambia. Mimi bwana sipendi kuona wale ambao wanapata na shida mwa kuendelea kupata shida. Ndio maana nikakwambia yule mama yule ndiye mbaki ni kwa naishi mwanzo. Najua japo nilitoka kwake sio vizuri aliyekielewa lakini sio vizuri kumwacha kama hivi. Naomba ukamchukue aishi pale kwenye nyumba yako basi. Okay. Na wewe kama nilivyokuambia pale ofisini. Nafasi pale ziko nyingi. Kama unavyojua kwenye kazi zetu production kuna watu wengi ambao wanatakiwa wengine wa bebe stand, washikita, bombaiki. Okay. Production mzima ina watu wengi. Kwa hiyo nahitaji wewe kama kiongozi wao. Kwa hiyo yale tena maisha ya nyuma naomba usisahau na uamue ubadilike. Hapa nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kumbuka kidogo hata kazi. Na kama ningekuwa nikusikiliza ningeachana na kweli mapema kwa sababu sasa ile kazi shetokea bwana sasa. Basi ndio hivyo. Mimi naomba tu kama wazee wangu wanaanzisha maisha mapya na wewe uanze maisha mapya. Nashukuru sana. Kama una marafiki ambao ulikuwa unashirikiana nao mwanzo wasahau. Tafuta marafiki wapya. Fungua kurasa. Hata Mungu mwenyewe anaweza kukusaidia. Hata sababu kama umeshalisamea mwanangu. Hata ufitida peleleti ni sumu ya mapenzi ufitina na upeleleti ni sumu ya mapenzi mimi na wewe Fatuma na wewe Fatuma unanipenda nawe nakupenda.